Hebu tusome Yohana moja, moja mpaka ine. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, yote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Aya sasa yeye, shetani. Now the devil. Kama vile Johana anasema. Just like John says. Hapo mwanzo kulikuwako neno. In the beginning there was word. Naye neno alikuwako kwa Mungu. And the word was with God. Naye neno alikuwa Mungu. And the word was God. Vyote vilifanyika kwa yeye. Everything was done in him. Wala pasipo yeye. And without him. Hakikufanyika chochote. Nothing was done. Kilichofanyika. Nothing was done. Ndani yake. In him. Ndimo mlimokuwa na ule uzima. Then there was life. Na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. And life was the light of men. Na hiyo nuru yang'aa gizani. And the light was in darkness. Wala giza haikulishinda. And darkness did not comprehend. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapo mwanzo. In the beginning. Ulianza vipi wokovu wako? How did you begin your salvation? Uliaminije? How did you believe? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ulipenda nini? What did you love? Na ulikataa nini? What did you reject? Katika wokovu. In salvation.